Wewe, hey, unaisikia hiyo? Hili penzi lako ni la mwendo, you my butterfly. Onana, onana, you my butterfly. Oh, oh, you my butterfly. You my butterfly. Wise, inakuwaje mzee? Fresh kama kawa. Mambo shwari? Alhamdulillah. Bongo kuna semaje ndugu yangu? Bongo tuko joto tu. Ah, unasikia baridi Nairobi eh? Huku ni makoti tangu nimefika hapa ni makoti tu. Kabisa mtazamaji, right now niko na Wise all the way from 255. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana right now. Kuna mambo mengi ambayo tunataka tuzungumze naye, tufahamu mengi ambayo ulikuwa ufahamu. Sio. So Wise, right now ngoma ambayo umetoka kuiperform sasa hivi ya Butterfly. Yeah. Nyimbo ambayo mimi nikipita kwenye mtandao wa TikTok ina zaidi ya videos 42,000, over 42,000 videos za watu ambao wamefanya challenge. Kabisa kabisa. Wewe una feel vipi kwa na nyimbo yako, kwa mimi imekuwa trending nambari moja TikTok kwa muda mrefu hivi? Eh bwana, na feel kitu kikubwa na feel kitu kizuri sana kwa sababu nilishawahi nilikuwa naona nyimbo za wasanii wengine zina trend hivyo muda mrefu. Yeah. Nilikuwa natamani, unajua? Nakumbuka siku moja niko kwenye natoka kwenye show somewhere, niko na J Melody na nyimbo yake ile Sugar imefanya vizuri sana. Naam. Tupo kwenye tour basi nikawa naambia, "Ah, mwanangu hii mimi na wish sana kwa kupata wimbo ambao utakuwa mkubwa kwa kiwango hicho." Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Naam. Amejibu, answered, unajua? Yeah. Imekuwa hivyo. Tanzania, Kenya imekuwa number one song kwenye charts zote kubwa, imekuwa number one song. Shazam imefika mpaka number 1 Afrika Mashariki nyingine. Yeah. Kwa ni kitu kikubwa sana. Kabisa. Na ni audio tu. Na ni audio tu, sababu niona bado hujaachia video nini? Kuna maplans za kuachia video au umeplan nyimbo? Plan gani hiyo nyimbo? Yeah, plan za kuachia video zipo. Naam. Next week nadhani nimepigiwa simu muda mrefu, nataka nikamalizie baadhi ya vipande. Naam. Lakini pia kuna remixes kuja. Naam. Yeah. Aha, nice. Yeah. So right now Wise nilikuona, acha tuingie kwenye matukio tu karibu afu tutakuja kwa matukio ya kitambo. Sawa. Juzi nimekuona umekuwa kwenye show ya Gucci, baadhi ya wasanii ambao walikuwa na perform. Yeah. Na unahisi mapokezi yalikuwaje kwa mashabiki wako Kenya? Ah, mapokezi yalikuwa makubwa kwa sababu kama nilikuwa pale wimbo naimba zaidi ya mara tatu, unajua? Naam. Na watu walinirudishia, naimba watu wanataka niimbe tena, naimba watu wanataka niimbe tena. Yeah. Akaja pale rafiki yangu wa Mkenya Moya David akapanda, alinisurprise kwa kitu kizuri sana. Naam. Alicheza vizuri sana. Naam. Shout out kwake Moya David. Kwa hiyo nimefurahi. Nilikuwa namuona tu Moya David kwenye TikTok huko Tanzania. So nashangaa nimeimba siku ile akapanda kuja kushow. Kabisa, picha iko hewani pale, tunakwenda ukiwa na Moya David pale and stuff. Yeah, kwa hiyo nimeona ni kitu poa sana. Naam. Yeah. Na mimi nikampa zawadi, bahati nzuri kwa na jezi ya zawadi ya jezi ya Tanzania. Naam. Nikatoa nikampatia naye. Unahisi kwamba alihusika kwenye mafanikio ya nyimbo ya Butterfly? Yeah, honestly alihusika kwa sababu yule jamaa. Naam. Nimeona clips zake zina over 7 million, 8 million. Naam. Watu wamezichukua pale zaidi ya 10,000 fungapi. Kwa vyote vile. Naam. Amehusika naye kwa namna moja au nyingine. Kabisa. Yeah. Juzi play part kubwa sana kwa. Naam. Tukiangalia sana wasanii wengi wa Tanzania wanashuka sana Kenya 254. Na nikimwangalia mtu wako karibu sana namzungumzia Ben Paul Ben Pize. Alikuwaepo pia 254 na akakuwa hapa na alizungumza mengi sana. Yeah. Na kwa kuzungumza mengi sana leo kwenye comments za watu mashabiki sasa hivi naona right now watu wanauliza hivi Wise na Ben Paul mkopoa, sababu wanajiuliza labda mmepishana sababu ulisubiria kwanza akuja aondoke ndio wewe ushuke. Wakati kuna time kumeonekana mna ukaribu sana hata kwenye nyimbo ya Siamini ambayo imetoka hewani, tunamwona yeye ndo alikuwa na act kama video king. Kabisa. Yeah. Ben Paul was my brother, mtu ambaye aliona talent yangu way back, akanichukua tangu sina wimbo hata mmoja, tukaanza kukaa pamoja. Naam. Supported, tukafanya wimbo pamoja bado kidogo alinishirikisha, hiyo ndio mara yangu ya kwanza kabisa kutoa wimbo. Unajua eh, ukafanya vizuri sana Tanzania, ikawa number one song. Lakini kama ilivyokuwa watu wengine, watu wakamda mrefu sometimes kuna kuaga kuna mapishano hapa na pale. Yeah. Kuna kuaga kuna misunderstandings hapa na pale. Kwa hiyo kama zinapotokea watu wengine, na sisi zilitokea hizo situations. Naam. Lakini kwa hiyo ikatokea tu kwamba anafanya yeye movement zake na mimi nafanya movement zangu, lakini ni good kwa sababu familia zetu zilisa reunite na mimi naweza nikawasiliana na mzazi wake, yeye anaweza kuwasiliana na mzazi wangu. Unajua? Yeah. Nadhani pia hatujua sio muda mrefu sana tumewasiliana. Naam. Tumefanya show pamoja Dodoma. Naam. Siku sio nyingi pia. Naam. Nikiwa na shida nampigia, akiwa na tatizo ananipigia. Naam. Nishashiriki kuandika nyimbo zake baadhi. Naam. Na nishashiriki kuchangia mawazo kwenye nyimbo zangu baadhi. Kwa hiyo tunaendelea. Na chini ya carpet inasemekana kwamba kilichosababisha wewe na Ben Paul kuwa na umbali, inasemekana kwamba ni Anelisa. Wakati aliingia kwenye masuala na Anelisa, wewe ulionekana sana una karibu sana na Anelisa na akaichukulia kwenye njia tofauti sana na the way watu wengine walikuwa naiona. Je, kuna ukweli kwenye haya masuala? Amna misizani. Sababu Anelisa ni rafiki yangu, ni shabiki wangu pia, alishare declare, niliona interview yake alifanya hapo Tanzania akasema. Naam. Alitaja, aliulizwa wasanii wanaopenda Tanzania, alimention jina langu. Nime appreciate. Kwa hiyo mimi naona ni shabiki yangu na ni rafiki yangu pia. Naam.
sidhani kama urafiki wangu mimi na yeye kuwa mimi kuwa yeye kuwa shabiki yangu inaweza kusababisha mimi nikagombana na mtu mwingine. Aha. Sidhani kama ni. Sasa hivi utakuwa ni watu. Umekuja 254 tayari, je, umekutana na Anelisa? Sababu moja tuliona hata mapicha ameruka Insta baada ya sisi kuona kwamba yeye ni washikaji. Tulijaribu kutokea picha kwa siku ambazo umekata hadi Kenya. Tulikutana naye, tulikutana naye, tulisalimiana, tulishout. Naam. Nadhani kama kuna sikumbuki kama tulipiga picha lakini tulikutana, tulisalimiana, tunaongea almost kila siku. Uko poa? Niko poa, fresh. Tulikutana. Yeah. Kabisa. Mm. So right now Wise kando na ukisikiza mtu akisikiza nyimbo zako ni baadhi ya wasanii ambao wanaandishi mzuri sana. Na si mara moja si mara mbili umesikika kwenye interview nyingi sana ukizungumzia na kutaja wazi baadhi ya wasanii ambao wameandikia nyimbo. Na msanii ambaye ni hitmaker Jovyo hapa Kenya sasa hivi ana nyimbo yake anafanya na Mario 100 imefanya vizuri sana. Mm. Ila niliona kuna time way back ulikuwa na issue sana na yeye. Ulikuwa unalalamika kwamba ulimwandikia nyimbo na akakosa kukulipa. Na ikawa ni kesi kubwa sana unasema mpaka ilibidi uchukue hatua nyingi sana. Yeah, ilitokea hiyo challenge kusema kweli. Naam. Tulikuwa marafiki wakubwa sana. Naam. Nilishiriki kwenye wimbo wake unaitwa Harusi. Tulifanya wimbo pamoja unaitwa Harusi. Naam. Ulifanya vizuri sana Tanzania. Naam. Na nikawa pia naandika baadhi ya nyimbo zake. Naam. Kwa hiyo kweli ilitokea hiyo challenge sababu ukiandika wimbo wa mtu maana yake kuna makubaliano mnaweka. Naam. Kwa hiyo kuna makubaliano tuliweka. Naam. Lakini mwenzangu yeye akawa hakuya fulfill yale makubaliano. Naam. Kwa hiyo ikabidi nitumie namna zingine za kuhakikisha napata rights zangu na haki zangu. Naam. Lakini at the end of the day Mungu alisaidia nikapata rights zangu na haki zangu. Naam. Akaenda na mimi nikaenda zangu. Aha. Lakini namheshimu sana, ni msanii mzuri sana. Naam. I respect her, nampenda sana, namkubali sana. Yeah. Hustler, nimemuona tangu ana nini, kwa hiyo good. Yeah. Yeah. Kabisa. Tunajua kuna kitu mtaendana na yeye wakati uko hapa 254. I'm not sure kusema kweli. So hatujaongelea hilo lakini sijui chochote inaweza kutokea. Mimi am open kabisa. Yeah. Baadhi ya wasanii ambao utakuwa unafanya kazi nao hapa Kenya right now ambao tayari mambo mshaandaa kitu mmefanya. Ah, tuna kitu na Be Classic. Mhm. Nyimbo kitu kikubwa sana. Naam. Tuna kitu na wengine sikumbuki majina. Naam. Unfortunately lakini na kitu na Be Classic. Najua na kitu na Be Classic. Naam. Cartoon. Naam. Rafiki yangu pia tuna kitu. Naam. Kuna wengine wengi ni upcomings unajua eh? Naam. Kuna watu wameletea nyimbo zao nasikia nyimbo ni nzuri nimefanya verse. Naam. Lakini nadhani pia kuna kitu kinakuja na Stevo Simple. Yeah. Stevo Simple. Yeah. Stevo Simple Boy. Naam. Kuna kitu kinakuja na huyo. Aha. Yeah, kwa hiyo nimefurahi na najisikia nyumbani, watu wamenipokea vizuri. Yeah. Watu wana love sana. Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kabisa. Kuna shabiki anazungumza hapa anasema Tizo Black Sky anaitwa hivyo. Anasema Ala Wise. Wise. I can't believe nimeitisha mama yake Wise yet ako ndani ya mjengo. Alikuwa ameitisha nyimbo yako ile ya mama. Mm. Na anasema amini kwamba kwenye ndani ya mjengo. Anasema kwamba I love this guy much. I love this guy much love Wise from Tizo B. Anasema anakupenda sana. Na mimi nakupenda sana na hiyo nyimbo anasema mama is my favorite song. Hebu wagusie kitu mwonjo tu kwenye mama hapo. Nimerudi nyumbani. Miaka mingi imepita. Ah, nimekumisi jamani. Mama nimekukumbuka. Si unakumbuka zamani ulivyokuwa ukinita mama. Haso purukushani kashindwa kukuona mama. Mama, mama, kwangu hakuna kama wewe. Mama, mama, wendo kila kitu changu. Mama, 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 wala sina mwingineo. That's yeah, kabisa. Why tu yu namsikia sauti sizo za autotune hapa ni talanta kabisa. Yeah. Mm-hmm. Sasa mzee right now nafahamu tulikuwa tunazungumzia uandishi wako na tukasema kama una uandishi mzuri. Nitajie wasanii watoto ambao umewaandikia ngoma na una appreciate sana kwenye ulipaji au unasema kwamba wanalipa vizuri. Nandi from Tanzania. Yeah. Lulu Diva from Tanzania. Mm-hmm. Kuna Matata. Matata. Yeah, ni mm-hmm. Kenyans wanaishi. Ah, uliandikia nyimbo? Yeah, ngoma inaitwa Pombe. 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 Ah. Wewe si unataka bia? Eh, mpe bia nimeandika hiyo nyimbo. Aha. Au jamaa wanalipa very smart. Nishafanya nao shaandika nyimbo kama tatu nadhani. Naam. Yaani very professional. Yeah. Contracts nini na contracts zao tunasainishana na nini? Naam. Wengine Tanzania ni wengi sana. Lina. Naam. Wengi sana. Siwezi kukumbuka listi nzima. Kabisa. Ila ni wengi sana from Tanzania. Naamini kwenye sometimes kuna level msanii akifika inabidi aingie kwenye mahusiano. Mimi Maz nakumbuka hapa kuna kuja kuja. Aha, nice. Naamini kuna level msanii akifika inabidi aingie kwenye mahusiano ili kunogesha brand yake ifike mbele zaidi. Lakini nimehangaika sana kwenye kupita kwenye Insta yako. Siku nzima nimeitumia kutafuta kama nitaona labda hata mahusiano nini. Sababu nakumbuka mahusiano yako mwisho ambao unajaribu ilikuwa yako na nini? Lakini baada hapo sijaona tena inakuaje Wise kuna mtu ambaye umemweka chini ya kapeti ama sasa hivi focus kabisa na masuala ya mahusiano. Ah, mahusiano kaka kila mtu ana focus. Lakini kwa kupeganywa hivyo mpaka uje upate utakesha hapo. Huwezi kuona hayo. Yeah. Sijakuwa na uhakika bado. Naam. Unajua? Yeah. Sijakuwa na uhakika exactly kwamba this is the right person. Yeah.
lakini ni siku nikikuwa sure kwamba this is the person, this is the girl, nita declare tu. Kwa hiyo bado sijakuwa na uhakika. Sijakuwa kabisa na uhakika kwamba huyu ni girl sahihi au huyu ni nini. Ndio maana si hiyo nafasi sana. Kibongo bongo kapo gani inakufurahisha sana sasa hivi? Kibongo bongo kapo ambao walikuwa wananifurahisha, ambao walikuwa rafiki zangu sana, walikuwa na support sana, nilikuwa naishi na waona. Jukes na Vanessa Mde. I loved that sana. Sijui kwa nini ikaje kawa vile. Ila hiyo nilikuwa napenda sana hiyo. Kitu kipi kilikuinspire kwenye kapo hiyo? Unasema hata ukiingia kwenye mahusiano pia wewe uta apply hicho kitu. Kitu kilikuinspire, kuna kipindi walifanya show pamoja tour na mimi walinichukua. Kwa tulifikia hoteli moja, tulikuwa kwenye tour bus moja. Niliona walivyokuwa wanaishi, wanasaidiana, wanagawana, huyu anatoa hela kidogo, anatoa hela kidogo kufanya ile show iende na nini. Kwa hiyo that's it. Niliona hizo vitu nikapenda sana, nikaadmire sana. Nice. Hivi rais wa awamu ya pili Tanzania anaitwa nani? Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi Ruksa. Nasema jamaa una madini sana. Yaani upo unafahamu sana. Kabisa, anaitwa Ruksa. Ruksa Mwinyi, Dr. Mwinyi. Yeah. Bado yupo wewe. Mm-hmm. So right now ukiangalia wakati unafanya video shoots, vixen ama video queens aina gani ambao unapenda kabisa kwenye shoot yako, ambao wana tabia gani? Vixen ambao siwapendi kwenye shoot yangu, kuna siku moja nilikuwa na shoot na vixen mmoja. Nikawa nimeenda kumeagiza chakula pale kwa vixens, chips zilikuwa zile. Mmoja akasema mimi sili chips kavu. Siwezi kula, silage mimi chips kavu. Unajua? Sipendi vixens wa hivyo wanao pretend au wanao exaggerate vitu kwa sababu kaona msanii au kaona mna shoot. Akawa anataka vitu beyond, unajua? Kwa sababu sio muda wote budget inakuwa inaruhusu na nini. Kwa hiyo mimi tu spend video vixen ambaye ana exaggerate sana mambo. Au anavaa sana uchi. Ambaye anaonyesha sana mambo yake. Napenda vixen tu awe avae vizuri, mtu yote anaweza kaangalia wimbo. Kabisa. Nitakuwa nakutajia jina za wasanii hapo watatu. Alafu nataka uniambie kitu kipi kinakuja kilini kitaja jina la msanii. Fine. Kusa. Rafiki yangu sana. Wakati nakuja huku, yeye ndo alinielekeza sehemu ya kwenda kupata chanjo ya corona. Na yeye ndo alinielekeza ndege ya kupanda kuja huku. Naam. Ndo alinipa procedures kwa sababu yeye nilimuona alikuwa amekuja siku sio nyingi. Kwa hiyo nili reach out kwake, akaniambia bana, nenda kwa daktari fulani atakusaidia, ticket books na fulani, ndege fulani ndo nzuri, this and this and this. Kwa hiyo ni hicho ndo kitu kinachonijia kilini. Harmonize msanii mzuri sana, a brother, inspiration pia. Ni mtu fulani ambaye ukikaa naye anakuonyesha shake kwa mshaka naye, siku moja akaniambia njoo nikutie hasira, akanionyesha projects zake ambazo hazijatoka. Nenda kafanya vitu kama hivi na nini, lakini pia alichangia mimi kufanya wimbo wa mama. Alikuwa na wimbo wake mmoja wa mama, alikuwa mkali sana. Kwa hiyo baba na challenge yuni kana nikafanya wimbo wa mama na ukafanya vizuri sana Tanzania. Na tuseme ni kama una uwezo sana kuandika nyimbo za mama, sababu hata namfahamu Lil River pia alimwandikia nyimbo wa mama. Zote zile mbili za mama zote nimeziandika mimi. Mama yake ile wakati anaumwa niliandika mimi. Mama yake amefariki niliandika mimi pia. Zote zilikuwa nyimbo kubwa. Kwa hiyo mimi naandika nyimbo yote. Msanii anatuma tu, naomba niandikie wimbo wa aina hii. Yule alinipa idea zake nikamwandikia. Aha, sasa nina swali langu ile ambayo sikosi kuuliza kila mgeni ambaye anakuja hapa. Na wote kufikia sasa hawajapata. So sijui kwa wise itakuwaaje. Nina kinyozi wangu ambaye anachukua dakika 5 kunywa kipara kimoja. Anachukua dakika ngapi kunywa vipara 5? Kipara nyoi. Kipara. Kwa mara ya kwanza kwenye historia wise amepata hilo swali. Kipara kishanyolewa tayari. Hongera sana mzee. Asante sana. Umetisha sana. Niko kwenye mashindano ya mbio, nikimshinda nambari 2 na kwa nambari ngapi? Uko kwenye mashindano? Ya mbio. Nikipenda nambari 2 na kwa nambari ngapi? Ah, safi, ongea haraka haraka. Ukimshinda nambari 2 na kwa nambari ngapi? Ukimshinda nambari 2 unakuwa nambari ngapi? Naam. Unakuwa nambari 1. Unakuwa nambari 1. Ukimshinda nambari 2 unakuwa nambari 2, hujamshinda nambari 1. Ah, kwa hiyo umeshinda nambari 2. Kwa hiyo nikamata hapo. Nimekamata mzee. Wise. Kwa siku ni wasanii gani 5 ambao lazima utasikiza nyimbo zao? Yaani siku hizi kapita kama unasikiza nyimbo zao. Ed Sheeran. Ed Sheeran. Ni international au wote tu ni popote? Ed Sheeran. Naam. Darasa. Bosso. Yeah. J Melody. Yeah. Lulu Diva pia. Yeah. Yeah. Nadhani na wengine wengi. Yeah. Otile Brown from Kenya. Masauti rafiki yangu sana. Nadhani nadhani atakuwa ndo rafiki yangu kuliko wasanii wote Kenya. Yeah. Masauti, shout out to him. Yeah. Namsikiliza sana pia. Yeah. Yeah. Aha, ukipita same ghetto hivi. Alafu kuna wana, alafu usikia wanasema kwamba Wise ni msanii ajue kuvaa, Wise ni msanii analinga sana. Wise na msanii ana kitu, utawajibu vipi? Hiyo mimi si wazi hata. Mm-hmm. Ila zile za Instagram na zile nafuatiliaga kwa sababu mamangu yupo Instagram. Mhm. Akionaga comments za aina hiyo. Naam.
inakuwa zinamuumiza. Unajua mtu anaweza kaja akakutukana pale na nini? Zile anakuwaga very active kwa sababu mama yupo pale. Japo namwambiaga bana usiangalie angalie page yangu, lakini mama yupo ndio anakuwaga kwanza ana like na comment, kwa anapitia zile comments. Kwa nikiona comment negative kwenye page zangu ambazo mama ana access nazo, kidogo nakuwa worried kwa sababu yake. Lakini kwa mimi kama mimi kawaida sana hiyo. Na speaking of Instagram, ukutana na mwanzilishi wa Instagram, unaweza kumwambia akabadilisha nini ama akaongeze nini? Nikutana na mwanzilishi wa Instagram, kitu ambacho naweza nikamwambia aongeze nitamwambia ongeze nini? Kajipanga huyo jamaa. Nitamwambia weke tuweze kuweka link pale. Kiposti hivi kwenye caption tuweze kuweka link. Tuweze kuweka link. Watu waweze kuona. Sio watu wanaenda kwenda kwenye bio. Mwingine anataka kumwambia bio ni nini ajui. Naam. Kwao nitamwambia bana hapa kwenye bio hapa weka tuweze kuona hiyo. Naam. Lakini kitu kingine zile page zile unnecessary zile zisiwepo zile. Unajua kuna zile page unakuta page imeandikwa mtu anajiita Kizibo. Unajua mtu anajiita sio nani. Wale mieyusho kwa hiyo. Wao ndio wanatuzungua wale. Au mtu mwingine anafungua fake maksudi aje akuharas pale. Naam. Kwa hiyo wale wapo real people pale. Hii page ni mtu ya huyo hapa mtu. Naam. Huyu mtu huyu. So sasa hivi kuna show inafanyika tuseme Dar es Salaam. Au pia kuna nyingine nimesahau kuna pages kwa mfano ukifungua wise hapo Instagram. Naam. Ziko wise nyingi sana pale. Kuna zingine zinatumia vibaya. Unajua wanafanya impersonation. Mwingine anachukua pesa za kuandika wimbo, mwingine anachukua pesa za show. Naam. Kwa hiyo hizo na zingine zingeweza kama zingeweza kutolewa ingekuwa poa sana. Yeah. Kabisa. Sasa hivi tuseme kuna show inafanyika pale Element Da. Alafu ni show za wasanii wawili. Kuna moja inafanyika samaki pale alafu nyingine inafanyika Element. Sawa. Sasa inabidi uingie show ya msanii mmoja. Kuna show ya Zuchu inafanyika huku, alafu kuna show ya Lina inafanyika huku. Utaingia nani uache nani? Ya Zuchu na Lina. Naam. Ya Zuchu na Lina kwanza wote ni wasanii wakali na respect. Nitaenda ya lazima niingie kwenye moja. Inabidi ukiingie kwa moja uache nyingine. Nitaenda kwa Lina kwa sababu Lina. Naam. Lina tunatuanaga sana. Unajua? Hata nikiwa na ile simu za usiku memo imeisha ghafla ile nyumbani. Lina ana reach out sana. Ni sister wangu sana. Kwa wasanii wa Kenya, ni msanii yupi unahisi kwamba anabebwa sana na kipaji? Msanii ambaye anabebwa hana kipaji? Naam. Ah, kaka nataka kumtia kutoka nje hapo nikimsubiria hapo chukute. Washikaji wananisubiria hamna. Mimi naona mpaka kama nimemmsikia au mpaka watu wamemmsikia. Naam. Lazima tu atakuwa na kitu. Unajua kipaji sio lazima uimbe kama Michael Jackson. Naam. Unajua? Kwa mfano msanii anaitwa Meja. Naam. Meja is one of my favorites, lakini Meja haimbi kama tunavyoimba sisi. Yeah. Anaimba vitu zake anajua mwenyewe, lakini watu tunapenda tunaenjoy. Yeah. Unajua? Yeah. Kwa kuna mwingine atakao ana talent ya kuimba hivyo, lakini ana kuna kitu anacho extra au ana creativity ambayo ni nzuri. Naam. Mwingine anaweza akatoa tu beat likaiti. Ndio uwezo wake ndio. Kabisa. Na tukimalizia tunikona ulikuwa na Gucci, ukaribu sana na Gucci, hata kwenye Instagram yako umejaza video na pictures nyingi kwa na Gucci, mkiona ukaribu sana mna vitu mnazungumza. Tutarajie kitu wewe na Gucci? Ya, nadhani tutarajie kitu, tulizungumzia hiyo. Tulizungumzia hiyo, lakini naam. Aliniambia anapenda wimbo wangu The Latest Butterfly. Yeah. Aliniambia sielewi lugha vizuri lakini this song is dope na nini. Yeah. Kwa nadhani tutarajie kitu. Ni mtu poa sana. Tuliongea, tulichat, tuli nini ya. Yeah, kabisa. Safi. So right now tumekuwa na Wise amezungumza mambo mengi na vitu vingi na naamini kwamba umeweza kufahamu na kuenjoy. So Wise, kabla tuondoke kwa mara nyingine nataka unipe kwanza kionjo cha Butterfly. Tesco uko tayari standby pale. So kabla utupe kionjo cha Butterfly, mitandao ya kijamii tu wanakupata wapi? Bana mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii. Yeah. Ukija Instagram pale andika Wise _TZ WYSE kile kimstari kile alafu TZ. Twitter andika Wise TZ, Facebook andika Wise TZ, TikTok andika Wise TZ, Snapchat andika hivyo hivyo. YouTube channel yangu hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo natumia. Kabisa. Au vipi kisha kama unamfollow unamfuatilia kila kitu. So tupe mwonjo wa Butterfly alafu TZ kataka DJ atakuwa anaingiza. Nataka nikupe sugar cane ama nikupe banana na wewe unipe bongo pasheni. No tunda napenda sana. Apenzi letu sini fashion. Ona tunavyoendana. Unanipenda hadi sisemi. Ongeza zaidi ya jana. And I never knew love is this much serious. And I'm feeling you. Penzi alijificha na liweka wazi.